Naam, shukran mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Kama alivyokujuza Kamche, kuzacha tayari tumeanza, tuko ange kabisa tayari kuhakikisha kwamba Ijumaa yako inaanza katika njia shwari kabisa kupitia KBC Channel 1. Mtazamaji, mengi mazuri ya kibani kwa ajili yako asubuhi ya leo. Tayari namuona mamaliwaza na Kamche wakikunja kunja shati zao. Wanasema kwamba wiki iliyopita tuliwalemea kidogo, lakini wanasema wamegrigrigroup. Wamekuja na wanatumai kwamba leo labda mrengo wao utaweza kutokea washindi. Mtazamaji, ni wakati ambapo tuna shamiri shamiri katika masuala ya kisiasa, ni mwaka wa kisiasa. Kwa hivyo hatuna budi ila kufuata nyayo na kuweza kuleta hususan vijana ambao wameweza kuonekana kwamba wanajitosa zaidi katika ulingo wa kisiasa. Tuelewe tu ni yapi ambayo yanawapelekea kutaka kwa wanasiasa na labda ni vitu gani ambao wataweka watapatia kipaumbele pale ambapo wataweza kuchaguliwa na kuingia katika bunge la kitaifa. Mtazamaji, asubuhi ya leo niko naye Sam Odhiambo Owino ambaye ni mwanabiashara, vile vile ni mwaniaji wa kiti cha ubunge wa eneo la Karachuonyo. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Asante Kadzo. Naam, wewe ni mwanabiashara, ndio kazi yako. Naam. Kwa nini unataka kufanya siasa? Vile usemwa, usipojitosa katika ulingo wa siasa, huwezi kuwa na huo uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. So kando ya kuwa mfanyabiashara, pia nina ule moyo wa kusaidia watu. Lakini siwezi fanya mengi kivyangu. Lazima nikuwe na cheo fulani na uwezo fulani wa kukua bungeni ndio naweza hata husika vilivyo katika kuchangia katika mikakati ya kubadilisha maisha ya watu. Naam. So ndio maana mimi ni mfanyabiashara lakini pia mimi ni mwanasiasa. Siasa zako labda ulianzia wapi kufikia sasa? Yaani safari yako ya kisiasa, maana itakuwa sio mara ya kwanza. Labda ulijihusisha na siasa kivipi hapo awali? Siasa sikuanza juzi. Naam. Mimi kando ya kukua mfanyabiashara nilikuwa student leader ama kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Naam. Pia niliwania kiti cha ubunge wa Westlands mwaka uchaguzi uliopita. So siasa nilianza hata kujitosa katika ulingo wa uongozi. Nilianza katika shule cha msingi pale chuo cha sekondari, pia nilikuwa prefect. Sau ni uongozi ulio ndani kwangu. Kwa hivyo unahisi kwamba una kipawa cha uongozi? Naam. Labda unahisi ni kwa nini labda wakati ambapo labda ulipigania kiti cha eneo bunge la Westlands hukufanikiwa, na lipi ambalo linakupatia ile nguvu ya kusema kwamba mwaka huu utaweza kuchaguliwa katika uchaguzi ambao unakuja mwezi wa Agosti? Asante Kadzo. Mwaka huu niko na imani sana kuwa nitakuwa mbunge wa eneo bunge la Karachuonyo. Kwa sababu mimi mwenyewe nili grow pale Karachuonyo. Na Nairobi nilikuja tu wakati wa kujiunga na chuo kikuu. Naam. Sasa mimi nawaelewa zaidi watu wa Karachuonyo kushinda watu wa Westlands constituency. Na mikakati nimeweka mwenyewe katika programu zangu za kisiasa. Nina uhakika kuwa mimi nitaweza kushinda ule uchaguzi na nikuwe mbunge wa Karachuonyo. Naam. Labda tukiangazia wewe kama kijana, manake kumekuwa na tetesi kwamba vijana hawawezi ama hawawezi kufanya kazi ama kupiga siasa zao vyema kama wazee. Unakubaliana na kauli hii ama unatofautiana nayo? Sikubaliani na kauli hilo kabisa. Naam. Kwa sababu ujue ujana si umri wa mtu. Uongozi sio umri. Waweza kuwa mzee lakini ukipatiwa uongozi pia utendi kazi vyema. Pia unaweza kuwa kijana lakini ukipatiwa kazi wewe ni mchapa kazi kweli kweli. Sasa mimi ni kijana katika umri lakini katika akili na programu ninazo za kuendeleza uongozi.
Haya, labda tukisonga mbele ni kwamba wewe ni kijana kati ya wale ambao wamejitokeza kuania kiti hichi, unaonekana kwamba ni mchanga sana kiumri kulingana na wale ambao utakuwa unapambana nao katika uchaguzi ujao. Labda mbinu yako ya kuhakikisha kwamba wewe ndio unatoka kuwa kiongozi ama unataka kuwa mbele ni ipi? Wengi wa wanasiasa strategy yao huwa ni hela. Lakini mimi kama kijana, strategy yangu ni kuongea na watu, kuongea na wananchi, kuwabadilisha mawazo, kuwauzia agenda yangu. Sasa mimi niko na strategy, niko na mikakati sawa sawa ya kuweza kuongelesha watu na kuwabadilisha mawazo na kuwa convince ili wanipigie kura. Sasa ujana wangu tu ni umri, lakini akili ninazo. Mimi ni mkijana mchapa kazi. Naam. Tuzungumzie zaidi eneo la Karachuonyo, ambayo ni eneo ambayo zaidi wanazingatia ukulima na vile vile ukulima wa mimea, vile vile ukulima wa samaki, nitasema kuvua samaki. Tukianza na samaki, kumekuwa na tetesi sana kwa wavuvi wa humu nchini kwamba hakuna soko ya samaki wetu ambao tunavua hapa. Zaidi unakuta kwamba samaki wanatoka mataifa ya nje na kuwezwa kuuzwa humu nchini, kwa hivyo kunakuwa hakuna soko kwa wale wavuvi wa humu nchini. Je, iwapo utaweza kuchaguliwa na kuwa mbunge wa eneo bunge lile, utahakikishaje ama utahakikisha vipi kwamba wale wakulima wa samaki wanaweza kupata mazao na waweza kujinufaisha kimaisha? Asante Kadzo. Kwanza nikichaguliwa kama mbunge wa eneo bunge la Karachuonyo, nikiwa bungeni, mimi nita sponsor bill ya kukatiza fish imports ama samaki kutoka eneo nchi zingine kukuja nchini Kenya, kwa sababu naamini kuwa samaki tunayopata kutoka Lake Victoria inaweza lisha taifa. Lakini mpangilio lazima iwekwe, hata vile storage facilities ama vile viwanda vya samaki ni vyema vijengwe, ndio ili wavua samaki wakimaliza kazi yao wako na ready market ama pale wanapeleka samaki na kuuza. Lakini unapata kwa wakati wa sasa hayo hayako. Sasa mimi kama mbunge wa Karachuonyo nitatumia ule cheo wa kukua katika bunge kulegislate ama kuweka sheria. Kwanza sheria ya kukatiza ama kublock ile fish import ama samaki kutoka katika nchi za nje. Hiyo ni sheria la kwanza. La pili, mimi nitatumia resources ama pesa yenye itakuwa katika hazina ya eneo bunge, wengi wetu huita CDF. Mimi nitaweka percentage yao pesa katika kujenga kiwanda cha samaki, ili hao wakulima wa samaki au wavua samaki wakipata samaki yao wako na ule kiwanda wa kupeleka ama ready market. Naam. Sasa mzungumza vizuri ukisema kwamba unaamini kwamba Kenya kuna samaki wa kutosha kuweza kulisha taifa kweli. Lakini hali halali ni kwamba wale wavuvi na zile mbinu ambazo wanatumia kuweza kuvua samaki haitoshelezi lile soko la humu nchini. Vile vile ukiangalia zile bei, manake ukiangalia samaki ambaye anatoka Lake Victoria sasa hivi utaona labda anauzwa kulingana na kipande, utakuta labda yule ambaye utapata bei nafuu zaidi atakuwa ni 400. Ukiangalia yule ambaye analetwa kutoka ghaibuni atakuwa kile kile kipande sawa ni 200. Kwa hivyo utahakikishaje? Maanake ndio unasema kwamba lazima tujikuze, lakini lazima uangalie pia lile pato la Mkenya wa kawaida. Je, ataweza kununua ile pesa? Na je, zile mbinu ambazo ni za uvuvi zitaweza kukidhi mahitaji ya Wakenya kwa jumla? Mimi naona kuwa kwanza nikizungumza katika kwenye swala la bei la samaki, unapata kuwa bei ya samaki yenye imevuliwa kutoka kwenye ziwa ya Lake Victoria, hii ni samaki fresh, samaki halali kabisa.
unapata zile samaki zinazoletwa kutoka ugaibuni ama sana sana Uchina, huwa ni samaki kwanza imekaa baharini pengine kwa miezi miwili katika ile hali ya kusafirishwa, na kule kuna mbinu tofauti tofauti vya kuvua samaki. Naam. Unapata kule Uchina wanafanya ule kuvua samaki ya njia ya juu ama inaitwa trolling, neti kubwa na wanaofanya katika bahari. Na ukikuja hapa ziwa ya Victoria unapata wanatumia mbinu za zamani, hawana ule mikakati ya kisasa ya kuvua samaki. Sasa mimi kama mbunge nitaweza kujiunga na wale wafadhili wa viwanda na tujenge viwanda, na haya viwanda yataweza kusupply yale neti ya kushika samaki yenye hali ya juu. Sasa tutakuwa tunatumia ule teknolojia ya zamani, kwa sababu hayo teknolojia unapata kuwa wavua samaki wanapata samaki chache sana, na ndio maana hata bei unaona inakuwa juu zaidi. No. Sasa mimi kama mbunge nitaweza kuleta yale mbinu mapya ya kisasa ya kuvua samaki na new teknolojia. Kila kitu siku hizi ni teknolojia. Kweli? Yeah. Mm-hmm. Tuzungumzie swala la ukulima katika kaunti ile. Zaidi ilikuwa inajulikana kama kaunti ambayo ilikuwa inakuza pamba. Na tunaweza zungumzia hata kitaifa, maana unaona kwamba kitaifa kuna viwanda vingi ambavyo vilikuwa vimefungwa. Ni sasa hivi ambavyo unaona serikali imeweza kutia jitihada na kuhakikisha kwamba baadhi ya viwanda vinaweza kufunguliwa tena. Kwa hivyo tukianza na swala la viwanda, labda unahisi ni kipi kinapaswa kufanya kuhakikisha kwamba zile viwanda zinafunguliwa na vijana wanapata ajira tena? Viwanda, kwa maoni yangu, ni serikali kuu ndio inaweza weka pale pesa ama kutenga pesa wa kurevive, hata si kujenga upya. Manake ziko. Ziko, ukienda Kisumu pale tuna Kikomi. Kikomi ni kiwanda ilikuwa kubwa na iliweza kupata pamba kutoka pande zote za Nyanza na hata Western Province. Mm-hmm. Lakini unapata kuwa kiwanda cha Kikomi kilifungwa. Kwa sababu? Sasa, sababu pengine ni, mimi naona ni serikali ya juu ndio ya paswa, aswa katika Ministry ya Industrialization, inafaa watenge pesa fulani ya kuamsha haya viwanda na watu watapata ajira. Kwa sababu wewe kama mkulima uwezi kulima pamba kama una ready market ama pale ya kuyapeleka. Sasa serikali kitaka kufanya ukulima uwe, nitasemaje, ukulima uwe ile active, lazima kwanza wa revive yale viwanda, waziamshe kwanza. Tukisalia hapo hapo kwenye ukulima hususan wa pamba, unakuta kwamba wakulima wengi wamekuwa na changamoto ya kwanza kupata zile mbegu ambazo zinakubalika ili kuweza kutoa mazao ambayo inakubalika, iko kwa ile standard ambayo inatakikana katika masuala ya kulima pamba. Vile vile kuna zile dawa ambazo zinahitajika, ambayo imekuwa ni tetesi ya wakulima wengi, sio tu wa eneo bunge lile, kwamba unakuta kwamba wengine hawawezi kununua zile yale madawa ambayo yanahitajika katika kunyunyuzia na kuhakikisha kwamba unapata pato ambalo linastahili. Labda unahisi kwamba swala la ukulima ni kitu cha muhimu kwako, na labda ni lipi linaweza kufanywa ili kuhakikisha kwamba yule mkulima anaweza kupata mbegu ambazo zinafaa, anaweza kuendeleza ile mazao yake ili iweze kumfaa yeye kama mkulima? Asante Kadzo, venye nilisema yote yataweza kuendelezwa kukiwa na mikakati maalum katika kuyafufua yale viwanda. Kwa sababu kukiwa na kiwanda fulani, hawa ndio watashikamana na wakulima kuweza kuwapatia mbegu, kuwapatia hata fertilizer.
at a subsidized price ama katika kile bei nafuu. Alafu wao wakilima wakienda wafanye ukulima na wapate mazao watayaleta katika haya maviwanda, na haya maviwanda wataweza kukata yale expenses ya mbegu na fertilizer yenye walipeleka walichukua kutoka kiwanda hichi. Sasa tukitaka vile vile kuendeleza ukulima lazima tuanze na viwanda, industry, viwanda, kwa sababu wewe mkulima ukifanya ukulima unataka kupeleka hayo mazao wapi? Lazima uwe na ready market ama viwanda vile ambavyo ukimaliza ukipata mazao utaweza kuenda na upate pale malipo hapo kwa hapo. Sasa mimi ningehimiza serikali kawa anaweza revive ama kufufua viwanda vyote nchini, zile zenye zilifungwa kama Kikomi, kwa sababu katika eneo bunge la Karachuonyo pale ni black cotton soil ama ule mchanga nyeusi yenye ukipanda pale pamba huwa inafanya vizuri kabisa. Hata pia kuna mimea inaitwa seredo. Seredo ni aina ya mtama ambao unatumiwa kutengeneza vyeleo pale Kenya Breweries ama viwanda vingine. Sasa kama serikali inaweza kuashua farmers kuwa kuna ile ready market ama pale yenye wakipata mazao watauzia huko, itakuwa rahisi sana kufanya ukulima unawiri. Na je, kwa maoni yako unahisi kwamba vitu vyote ambavyo umezungumzia ni jukumu la mbunge na ushirikiano na serikali kuu ama ni jukumu la serikali kuu peke yake? Ni jukumu la mbunge kushirikiana na serikali kuu. Kwa sababu ni kazi ya mbunge kufanya ile inaitwa kwa lugha ya kimombo lobbying ama kusukuma serikali. Ndio maana ukiwa na mbunge mwenye askumi serikali unapata vitu nyingi sana zinakwama. Sasa mimi nikipata ule nafasi wa kuchaguliwa kama mbunge wa eneo bunge la Karachuonyo, mimi nitakuwa na askuma serikali, naenda katika wizara ya kilimo, katika wizara ya viwanda, ili ni wasukume ndio haya mambo yaweze kuendelezwa. Pale ambapo unapiga kampeni zako naamini kwamba una ile manifesto yako na una vitu kadhaa ambazo unahisi kwamba unaweza zibadilisha. Japo kwa ufupi tu ukatueleza labda vitu vitano ambavyo unahisi wewe ukiweza kupatiwa uongozi utaweza kubadilisha, zile ambazo unahisi kwamba zina uzito kwako na ni vitu ambavyo umeangalia ukafanya utafiti na unaona kwamba ni vitu ambavyo unaweza badilisha, ni vitu gani? Asante Kadzo. Mimi ukiangalia pale manifesto yangu kuna 7 points ama pointi 7, lakini kwa sasa nitayaguzia 5 pekee. Ya kwanza ni elimu. Elimu ndio msingi wa jamii. Ukitaka kubadilisha maisha ya jamii lazima uanze na elimu, kwa sababu katika kijiji ama katika boma ukielimisha mtu mmoja, huyu mtu mmoja atapata ule upawa wa kuguza maisha watu kama 5 ama 10 hivi. Sasa ajenda yangu ya kwanza ni elimu. Nitahakikisha kuwa elimu imetiliwa manani na kuwekwa katika nguzo la juu, kwa sababu mimi naamini kuwa venye wanasemanga kwa kizungu, education is the key to success. Sasa elimu kamili ndio msingi wa jamii. Namba pili nilisema, na haya yanashikamana moja kwa moja na swala ya elimu, nilisema kuwa basari. Mimi niliahidi wana Karachuonyo kuwa nikichaguliwa kuwa mbunge kule, yoyote yule ata apply basari ama mwenye atachukua fomu ya basari atapata, kwa sababu mimi naona yale hela yenye yanatengwa na CDF inatosha. Ukitumia mikakati na mpangilio vizuri, kila mwanafunzi ambaye ata apply basari
ikiwa mbunge wa Karachuonyo ataweza kupata basari. Umezungumza vizuri, umesema zile pesa ambazo zimetengwa zitaweza kutosha. Lakini situation ama hali ilivyo sasa hivi ni kwamba inaonekana kwamba kuna wanafunzi ambao wanastahili kupata ule usaidizi lakini hawapati usaidizi. Kwa hivyo labda tatizo liko wapi? Tatizo ni kukosekana kwa uwazi. Unapata kuwa haya basari yanapatiwa kwa mapendeleo. Pengine wodi fulani ambaye mbunge anatoka iko na wapiga kura wengi. Sasa mbunge anasema ile wodi yenye wapiga kura wachache hayanifai. Wacha nipatiane tu basari katika wodi yenye wapiga kura wengi ndiposa kukifika ule wakati wa uchaguzi waweze kunipigia kura. Hayo hayakubaliki. Mimi kama mbunge nitaweza kupatiana hayo hela ya CDF ama ya basari kwa usawa. Haitajali atakao kunipigia kura, mimi nitakupatia kwa sababu ni kazi ya mbunge kukua mbunge wa watu wote, wale waliokuchagua na wale waliokosa kukuchagua. Sasa mimi nitaweka ule uwazi, nitakuwa na committee yenye inafanya ile vetting kuhakikisha kuwa unatoka katika eneo bunge la Karachuonyo, kuhakikisha kuwa umetoka katika pengine familia isiyojiweza kihela. Sasa hayo ni ajenda yangu ya pili. Ya tatu. Na labda tupitie haraka maanake naona muda haunasi na kuna mengi ambayo ningependa tuzungumzie. Umetaja elimu. Nitasema bila kuyatilia manani. Ya tatu itakuwa ni ule maji, kuna shida ya maji sana Karachuonyo. Ya nne niliwaahidi kuwa nitawajengea KMTC. Ama pale watu upata masomo ya daktari au wasaidizi wa daktari. Na ya tano pia nilisema security. Ama ule usalama. Labda funzo kubwa zaidi ambayo umesoma kwa mbunge wa sasa ambayo inakufanya ama tatizo ambalo umeona ambayo imekufanya wewe ujitokeze na kusema kwamba unataka ubunge wa eneo lile ni ipi? Kwanza ningependa kukuambia kuwa mbunge wa sasa wa Karachuonyo yeye ndio mbunge mkongwe zaidi katika nchini Kenya ama katika Afrika na pengine duniani mzima, kwa sababu yeye amefikisha ule umri wa 89. Sasa unapata kuwa kukua mbunge ni kukua mtumwa wa watu. Lazima utumwe, ukimbie pale, uende katika ili ofisi, ugonge, uombe usaidizi wa watu wako. Lakini yeye mimi naona amechoka, kwa sababu sana sana kulingana na umri wake. Na sasa mimi kama kijana chipukizi, mimi nikipatiwa ya kazi mimi nitachapa mara moja, kwa sababu mimi bado niko na nguvu. Nina nguvu zaidi. Shukrani sana Sam kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii leo. Tutakutakia kila laheri kwa safari yako kama mwanasiasa. Mwisho kabisa ni kwamba wiki hii tumeweza kuzindua tena ile shughuli ya kuweza kusajili wapiga kura na kumekuwa na tetesi na tume ya piga kura humu nchini kwamba nafasi zimeweza kutolewa, makachero wako pale ili kuweza kusajili watu, lakini vijana hususan hawajitokezi kujisajili kama wapiga kura. Je, unahisi kwamba tatizo liko wapi na wito wako ni upi? Manake ukweli useme kama wewe unategemea kuchaguliwa kama mbunge, basi ni vijana wenzako waweze kujitokeza kupiga kura. Lakini zaidi vijana wengi wanasema kwamba wamechoka, manake tunawapigia kura, mnapata kazi, alafu ikifika wakati wa kuweza kufanya ile kazi ambayo umetuahidi inakuwa mteja hapatikani. Umeona ile meme kwa social media? Sasa ukipigia mbunge anashika simu, hata wewe sasa nimekupigia ukashika simu. Acha tu upate kile kiti. Kwa hivyo tukimalizia labda kwa sekunde chache. Changamoto la vijana kukosa kuchukua kura, kwa kizungu inaitwa voter apathy, kwa sababu wanachagua wabunge lakini wakienda huko wanawasahau watendei kazi. Lakini mimi ningehimiza wa vijana wachukue kura, kwa sababu hata huyu kiongozi mbaya utaweza tu kumtoa kama umepiga kura. Wakati utapigia yule kiongozi mzuri kura ndio utaweza kutoa huyu mbaya. Sasa uki step back na kusema kuwa mimi sitaki kuhusika kwa sababu haina maana, utakuwa wanasemanga wale wanachangia pakubwa katika uongozi mbaya ni wale waliokosa kupiga kura. Sasa mimi ningehimiza vijana
haswa vijana wa eneo bunge la Karachuonyo, tokeni nje kwa umati mkubwa na muende katika vituo mbalimbali na mchukue kura, kwa sababu kura yako ndio nguvu yako, na katika kuchukua kura ndio utaweza kuweka yule kiongozi bora ambaye ataweza kubadilisha maisha yako. Naam. Yeah. Shukran sana, nafahamika kama Sam Odhiambo Owino. Shukran sana kwa kupata wasaa kuungana nasi asubuhi ya leo. Tukutakia kila laheri katika safari yako. Iwapo utaweza kuchaguliwa kama mbunge wa eneo la Karachuonyo, tutakualika tena ili tuweze kuona ile track record yako, kama vitu vyote hivi vitano umezungumzia utakuwa umeweza kuvifanya, na labda nilipi zaidi utakuwa umefanya. Kwa hivyo mtazamaji, kama ilivyoada asubuhi ya leo ama kwenye kipindi kujacha, huwa leo ni kukutoa wewe taka za mashikio, wewe ni uchukue kile ambacho kinakufaa na ufanye uadilifu. Mtazamaji, crew mzima iko hapa ndani ya studio. Mama Liwaza amekaa pale kando akikunja mashati yeye na Kamche. Vile vile Rashid Mamkondo yuko ndani ya mjengo. Alijaraji tutakwenda zungumza naye kupitia mtandao wa Zoom kutoka 001. Yote kukuweza kukuelimisha wewe kuhusiana na masuala ya kijamii. Kwa hivyo mtazamaji, usibanduke. Hii ni kuzacha.